bei ya unga imepanda, kweli si kweli? Sukari hata stima imepanda, kweli si kweli? Hata chumbe hiyo sasa ya nini? Yaani kwa mwanga ni wale hawana kuchumbe ni nina mura mwose bei ta. Na sisi tukitembea Kenya hii, sababu tumetembea Kenya yote, kila pahala nasikia watu wanalia njaa. Mmesikia wakitupiga tia gas huko kutetea mambo haya ya wananchi. Tumekuwa kamkunji, lakini tumesema twende nyumbani. Raila baki Nairobi, atetee wa Kenya wa kule. Sisi tuje